Mpenzi mtazamaji, kama hivi unavyoona tuko katika soko la Gikomba ambapo mavazi na biashara ya watu wengi yameweza kuharibika kwa moto iliyoangaa mwendo wa saa 2 asubuhi. Hivi hapa hivi niko na mwenzangu Njoroge. Hebu tuambie majina yako kamili na utuelezee. Kwa mashina naitwa Geoffrey Njoroge. Mimi ni muuzaji wa vitu hapa hivi kwa hii soko ya Gikomba. Alafu sasa mimi nilikuwa nimeweka nguo vizuri, nimeweka kwa kibanda ina usiku. Asubuhi ndio niamkie. Unajua kesho ni siku ya soko. Sasa mimi nimeketi kwa nyuma napigiwa simu. Ati vitu zimeshomeka. Mimi nikadhani maybe vitu zangu hazishomeka. Si hata kukimbia kufika huko nione za wenyewe vile zimeshomeka, napata kuve zangu pia zimechomeka. Mimi kitu naweza penda kuambia serikali ni kwamba hizi nguo zilikuwa worth a lot of money. Zilikuwa worth a lot of money like 1 million na ningependa serikali mimi sikuwa naenesha hivi. Serikali ikiweza kunipea hata basi 1 million hiyo nijue tu sijauza kitu nimeenda hasara ya kuipoti hizo nguo. Mimi aki serikali na nalilia serikali, niko na watoto wanasoma, mmoja kwa university, mwingine wako high school, unaona vile biashara imekuwa gumu. Unaweza tusaidia aki? Asante sana. Hayo ndio nilikuwa nayo. Mpenzi mtazamaji, kama unavyoona hapa tupo katika eneo ambapo matendo mabaya maovu yameweza kutendeka. Na hapa hivi niko na mwenzangu ambaye ameweza kushuhudia. Na pengine mzee baba, unatuambia majina yako na tuambie yaliyotendeka. Bwana, kwa majina ni Omondi cha Kambundi. Na kinachotendeka huku mimi sielewi. Hii serikali ya hasla inatufanyia nini sasa? Tumeketi mkutano vizuri, tunaongea na baba, tunaongoja tupe pesa kidogo mkutano ikiisha. Tukule hata mchele. Alafu polisi wanatoka sijui ni wapi wanarusha tear gas. Mimi nimekula tear gas sahi. Macho yangu inakaa na kunywa bangi. Hii si bangi, hii ni tear gas bwana. Bwana mimi unaweza nilipa kitu kidogo nitoke hapa? Si nimekupea yenye niliona. Mary, hebu tuambie majina yako kamili na utueleze. Kwa majina mimi naitwa Mary Mura. Mimi maji nilikuwa nimeketi kwangu. Nilikuwa napika mandizi. Sasa nikipika mandizi, nikaona ng'ombe inapita hivi. Alafu mtu mwingine anaifuata kutoka nyuma anaikimbiza. Mimi nikatani anaenda kuikamua. Kumbe alienda kuinyonya. Alafu kunyonya ng'ombe akakelea story nyuma yake. Akafanya ile kitendo mbaya yenye watu wapendi. Lakini yenye lazima tufanye ndio tuzae. Si unaelewa? Sasa mimi naomba serikali tu ikuje isaidie hiyo ng'ombe. Ilipa ng'ombe alafu hiyo pesa nichukue. Tumuache hizi mapigano. Tuende soko tufanye kama hizo soko yetu ya taracha mbili. Watu hawaendangi siku hizi pota ifanye kila kitu. Sasa tunalia tu sana. Gavana, tusaidieko tu vizuri, vitu ziendelee tu salama na maisha tu itasonga tu mbele. Sababu tunaogopa. Juzi tu tulisikia wanataka kupigana marisasi. Sasa mkipiga mtoto wangu risasi kama mimi mgaka na sina hata NHIF, sina vitu. Hakuna kitu niko na nyumbani. Bibi alitoroka akaniachia watoto. Na analia sana mimi kama mgaka. Serikali tafadhali, tusaidie president wetu. Ametunyonya, tusaidie tu. Hata kama umetunyonya, tunyonywe.